Mods, Madu, we are the children, we are the children of God. Come, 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 we change our world, we have what it takes to do it smart and make it smart. Welcome to our Smadu. Sabalheri wanafunzi wa darasa la sita. Na, katika kipindi cha leo tutaweza kukita mizizi na kuweza kufahamu zaidi kuhusu msamiati wa mahakamani. Msamiati wa mahakamani. Na, mahakamani vile vile uitwaje? Na, mahakama, kisai cha mahakama. Na, koti. Vile vile uitwa koti. Mahakamani au kotini ni wapi? Na mwanafunzi, mahali kesi au dahao. Mahali kesi au dahao. Usikilizwa ama usikizwa na kuamuliwa. Na kuamuriwa. Mahali kesi inaposikilizwa na kuamuriwa panaitwa mahakamani au kotini. Kwa hata tuangalie baadhi ya watu ambao wanajenga muktadha wa msamiati wa mahakamani. Watu kama gani hawa? Na mtu mmoja ambao kina kwenye mahakama utampata na kazi maalum kwenye mahakama. Na moja, jaji. Wingu wa jaji ni majaji au tunamuita hakimu. Hakimu kazi yake ni kutoa hukumu. Kutoa hukumu. Hukumu ni wapo umeweza kupatikana hatia, anatoa amri. Umepatikana hatia ya kumuua kijana huyo. Kwa hivyo nimetoa hukumu ya kufungwa miaka mitano gerezani. Anatoa hukumu huitwa hakimu. Mtu mwingine utampata kwenye msamiati wa mahakama. Na tapana kiongozi wa mashtaka. Kiongozi wa mashtaka. Kiongozi wa mashtaka nani? Huni anayemfikisha. Ni anayemfikisha mshtakiwa au mshukiwa mahakamani. Anayemfikisha mshtakiwa mahakamani. Kazi yake ni kumsomea na kumfikisha mahakamani. Huitwa kiongozi wa mashtaka. Anayemfikisha, yani anayetoa mashtaka dhidi yake. Vile vile kuna karani wa koti anayefaili nyaraka za koti. Na vile vile kuna wakili. Kuna tofauti ya wakili na shahidi. Wakili ni mwanasheria. Huyu hajaona wala hajashuhudia tukio lolote, lakini kazi yake ni mwanasheria anayemtetea. Anayemtetea mstaki au mstakiwa mahakamani. Anayetetea mtu anayestakiwa au mtu anayestaki mahakama au mahakamani kwa wakili. Tofauti ya wakili na shahidi kuwa shahidi huwa na ukweli, ukuwa ameshuhudia au amesikia au ameona kosa aliofanya ama jambo aliofanya. Kwa hivyo anapofikishwa hapo itoa ushahidi mahakamani, shahidi huwa na ukweli, lakini mwanasheria, lakini wakili mwanasheria tu anamtetea kulingana na hekima yake. Tuangalie baadhi ya msamiati ya mahakamani. Moja ya msamiati wa mahakamani ni kiziba. Kiziba ni wapi? Kiziba ni mahali anaposimama. Anaposimama mstaki au mstakiwa. Anaposimama mstaki au mstakiwa mahakamani kesi inapoendelea. Kuna mahali chumba maalum ambapo huwa anasimama mstaki na vile mstakiwa kesi na kuendelea kusikizwa, hapo huitwa kiziba.
Kwa tofauti ya kiziba na rumande. Rumande huwa ni mahali anapowekwa mshtakiwa kesi na kuahirishwa. Baada ya kesi kuahirishwa ama inapoendelea kusikizwa, baada ya kuachiliwa kwa dhamana, mtu lipa amtu ule kwa kwenye rumande. Unapoangalia kwa tofauti ya faini na dhamana. Faini ni malipo anayotozwa mshtakiwa baada ya kupatikana hatia, unatozwa faini. Dhamana ni malipo anayolipwa mshtakiwa ili achiliwe huru kesi inapoendelea kusikilizwa. Baadaye unapoangalia jinsi ambavyo mtu fikishwa mahakamani, unapotiwa baroni, mtu huwekwa kwenye ufikishwa kwenye kituo cha polisi. Basi kwenye kituo cha polisi unatoka kwenye seli au korokoro. Baadaye baada ya siku chache unaweza kufikishwa mahakamani. Kiongozi wa mashtaka atasoma mashtaka dhidi yako. Wakili atakutetea, shahidi atatoa ushahidi. Iwapo upande wa mashtaka hauna ushahidi wa kutosha, utawekwa kwenye rumande. Iwapo una pesa kugharamia muda wenyewe ili uachiliwe huru kesi na kuendelea, utalipwa dhamana. Na iwapo uamuzi wapo upande wa mashtaka una ushahidi wa kutosha, utaweza kuhukumiwa na hakimu. Na ukihukumiwa, utatozwa faini. Hapo utatozwa faini, utatua gerezani. Utahukumiwa kifungo gerezani, utakuwa mahabusu. Mahabusu ni mtu anayefungwa gerezani baada ya kuhukumiwa ama baada ya kupatikana hatia mahakamani. Kwa hiyo natumai kuwa utaweza kuangalia misamiati mingine kama vile vikuku, ambazo zile pingu zinazotiwa mkononi na kadhalika. Kwa hiyo utaweza kudusu zaidi na kusoma zaidi kuhusu msamiati wa mahakamani, huku ukijibu maswali yanayolenga mada yenyewe. Asanteni.